Tunashukuru One New Heart ambayo ni taasisi ambayo imekuja kufanya kazi hapa, wameanda camp kwa ajili ya kuchunguza watoto wenye magonjwa ya moyo. Kwa watoto wenye magonjwa ya moyo kuna wale ambao wamekuwa wamezaliwa nayo, kuna wengine wanakuwa wamepata kama maambukizi ambao kwa kitaalamu zaidi tunaita rheumatic heart disease, lakini kuna wale watoto ambao wamezaliwa na magonjwa ya moyo ambao wanakuwa na hizo matundu kwenye moyo au ile ramani ya moyo inakuwa tofauti kama ilivyotakiwa. Na dalili kubwa ambazo wanakuwa nazo hao watoto, ya kwanza sengiwa wanakuwa wanapumua kwa shida tangia alivyozaliwa. Ya pili wanakuwa wanakohoa mara kwa mara. Dalili ya tatu, wengine wanabadilika rangi, kwa kitaalamu tunaita cyanosis, wanakuwa na blush kwenye kucha, kwenye lipu, kuna rangi ambazo ziko tofauti. Lakini dalili nyingine kubwa ambayo tunaona watoto wenye shida ya moyo, wanakuwa na uzito kutokuongezeka au uzito kupungua. Kwa hizo ndo dalili kubwa ambazo tunaziona kwa watoto ambao wenye shida ya moyo. Kwa jamii naomba sana wenye watoto ambao wana hizo dalili hizo za kutokuongezeka uzito au kupungua uzito, kupumua kwa shida au kupumua kwa haraka haraka, waweze kufika hapa hospitali ya kanda ili tuweze kuwapima na tuweze kugundua kama wana shida ya moyo ili waweze kupata matibabu sahihi ili waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida. Tumekuja huku kanda ya kusini au nyanda za juu kusini hasa kwa ajili ya kuwaona watoto wa mikoa saba ambayo kwa takwimu tunaambiwa mikoa hii ina jumla ya watu zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo katika huduma yetu tumeona kuna ulazima wa kufika kwenye maeneo haya ikiwa ni sehemu ya kurahisisha upatikanaji wa huduma za matibabu ya moyo, tukianza na vipimo vya moyo. Sisi tunaamini kwamba vipimo vya moyo vinavyotolewa mapema na ndivyo matibabu yanavyoweza kutolewa mapema. Hivyo tunawasihi wazazi na walezi wawalete watoto wao kwa ajili ya vipimo vya moyo ili basi waweze kugundulika kama wana matatizo ya moyo, waweze kupatiwa matibabu kwa uharaka ili kupunguza hatari mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza. Mtoto ana tatizo lolote, lakini nilikuja kwa ajili ya vipimo tu mbalimbali kujua kama kuna tatizo au moyo wake unaendeleaje. Najisikia amani, furaha kwa sababu ana tatizo lolote na huduma zao ni nzuri. Ningependa kuambia wananchi wengine waje kwa wingi kwa sababu huduma ni bure, haina malipo yoyote na huduma yao ni nzuri na ni wakarimu.